Wacha niseme leo tuko hapa katika Talent Academy kwa sababu tunaangalia na tumeanza mpango wa kutengeneza bajeti ambayo ni budget inaanza na maneno ya public participation ambapo wananchi wanafaa kusema kinagaubaga ile project yenye wanataka ifanyike ama zile project ziko kwa roho zao. Na hii ni muhimu zaidi kwa sababu ownership ya project za serikali lazima ikue wananchi. Kitu ya kwanza na ya muhimu zaidi ni project mingi zile zinafaa kuwa ni project zile wananchi wenyewe wamechagua. Kwa sababu ukiwaletea project wao wanaweza kataa kuzitumia. Na imefanyika awali hiyo maneno ya kufanya project ya serikali na watu wahitaji hiyo project. Kwa hivyo mimi upande yangu mimi nimechangia nikasema ya kwamba Embu County na Manyatta constituency ile tuko sahihi ni mahali ambapo pameachwa nyuma katika maneno ya maendeleo miaka kumi ya serikali ya Jubilee. Na imeachwa nyuma kwa sababu serikali ilisahau sisi. Saa hizi sisi tumesema lazima tukue kipaumbele kuitisha vitu zetu. Na nimesema vizuri sana. Ile example mzuri naweza peana ni pesa ya vitu zinaitwa Maumau Roads ambazo zilitengenezwa upande ya Central. Na sisi wenyewe tumepigania Maumau, tulikuwa na majenerali